Hi guys, welcome to yet another video, and for those who are new here, karibu sana and feel most welcomed. So today I'm going to Keumbu Market to run some errands. Yeah. So, and I'll meet the guy I use from Gega Feeds. He'll tell us more about himself, about his business. Yeah, so karibu sana. Ini nini? Hiyo ni calcium. Alafu kuna wheat bran inafuata. Kuna cotton. Kuna rice porridge. Kuna maize jam. Pia ini rice. No, sunflower. Kuna omena, kuna rice, kuna DCP, dicalcium phosphate. Pia kuna boosters. Magic day. Hizi ni boosters. Yeah, na magic set ya mayai layers. Ya layers. Pia tunakuwa na broiler finish. Oh. Kwa hizi magic sets. Alafu hizi ni molasses. Hizi ni molasses. Alafu kuna hay. Hay ni hile, sindia? Yeah, hai, hatu unasema? Process inaanzaje? Okay, tunalete samani mili materials hizi koto na sunflower. Inakuja ikiwa mawamawe, tunapeleka kwa kisiagi. Ikifika kwa kisiagi inasiagwa, inakuja sasa inaanza kutumika ikiwa, like now those raw materials you have seen there. But now something like maize jam, wheat bran, and rice polish, hizo zinakuja zikiwa already milled. Okay. Okay, and then we put them to the mixer. Tunaila mixer yenyewe sasa. Tunaweka the ratio. Like now we want to prepare layers of lean meat. Tunaweka ratio ya 1:1. 1:1 ndio inaingia kwa mixer. So naweza weka maize jam almost like 10 bags. Some maize jam ni gani hapa? This one. This one. Yeah. This is the maize jam. Yeah. Kitu kama gunia 5. Niweke rice polish kama gunia 6. Niweke wheat bran gunia 5. Sari frawa gunia 2, niweke cotton gunia 1, kanisha gunia kama 3. Arafu, the total of those things zinaingia 1:1. So nikisha ziweka kwa mixer zinaingia, mixer ina mix inatoa, zikiwa ready-made foods. Okay. Like now, dairy meal, layers and then we sell those feeds. Okay, now that, where do you grind them? From where? Okay, we have our mixer, tumeweka pale Suneka. Oh, iko Suneka? Iko Suneka, lakini vitu kama rice polish, wheat bran na maize jam tunaita Uganda. Ama United Miners Parish. Ah, okay. Na Naru, kuna zingine Nakuru, kuna zingine Mombasa. Sawa. Eh, asante. Lakini raw materials like omena. Hiyo omena tu iko hivyo. Tunaitoa pole. Eh. Like now ni kidogo iko. Sana sana ndio inatoka mita kama hivi. Na mnaifanya aje mpaka inakaa hivi? Inakuja ikiwa hivyo. Oh, na imekaushwa? Wanafish, wanafanya fish. Alafu wana dry. Wana pole. Oh, the seed. Seagard Pure Chemical. This company ko branch yake kubwa iko Murang'a. So wanatuletea these things, we come to mix with the feeds. Like now, this protein concentrate tunatumia kwa daily. This protein concentrate tunatumia kwa layers. Alafu kuna ile ya broiler finisher. Hii hapa. Kama haiko hapa. Haiko hapa. For now. Imeisha. Oh, hii broiler finisher. Tunatengeneza using that one. There's a protein concentrate for broilers. Oh. Yeah, inafanya wanaone na grow. Sasa unako na chumvi. Yaani tuko nayo from a company known as Zell. Na ni sawa ku mix chumvi kwa ng'ombe ila una mix nyingine kwa kampuni ama ni the same? Okay, we have a ratio. Like now this is Zell milk yielder. Oh. Zell milk yielder. Iko na pinkish. Yeah, iko pinkish but lebo yake iko hapo hivi. This one. So this is our company ambaye tunatengeneza hiyo chumvi ya Excel. Tunanunua something like methionine, threonine,
alafu tunaleta vitu kama zenye those materials ambazo zinahitajika kwa chungi, kwa chungi ya ng'ombe. Kuna zinc, kuna iron, kuna magnesium. Tunanua all those materials, unakuja we do our mixing according to our own ratio, na inafanya it is the best. Sasa kama mimi nataka chungi ya nini, so no, use this one. So silikuwa situmii, it's okay to mix. Yeah, ni sawa. Kwa ng'ombe wa maziwa tuko na DCP ya Excel. Tuko na pia rare booster Excel. Tunatengeneza pia. Oh, na ni how much? Okay, this is 150 per kilo. So nipatie please. Okay. Yeah. This is 150 per kilo. To asante sana nani. Hebu tu wakumbushe unaitwa nani? Kwa majina naitwa Mungaro nani. Eh, hi. Kwa Game of Its Solution Kiumbu branch. Okay. Our main branch iko Kisii. There's another one in Nakuru town. Sawa. Asante. Next time naona nitapanga trip to Suneka. Nipeleke nione. Sawa. Nikupeleke uone mixer, uone bila na mix. Na hiyo bila. Okay. Sawa. Pia tuko na pereta. Eh. Mashine ya pereta. Na hiyo mashine tukitaka kunda those pellets ambazo unaona zinauzwa na kilao wanasema wakisi wanaita chimbi. Yaani wanataka ile chakula ambayo iko kama tumama chiki mashama starter. Oh. Hiyo tunaweza unda because we know the ratio, the way we mix. Tunatumia maize jam ambayo ni soft hivi. Alafu tunachanganya na wheat bran, tunaongeza soya, tunaongeza sunflower, calcium. Kuna ingine tunaita cobra. We mix all those materials. From there tunaipeleka kwa that pelleter. Tukipeleka kwa pelleter tunaimix na kitu kama maji. Alafu ikiingia kwa ile pelleter iko na something like mashimo hivi. Inatoa those pellets ikiwa wet. Okay. Alafu tunaipeleka tunaianika, tunaiuza. So that's why unakuta hizo nini zinakuwa. Wakiuza the pellets inakuwa expensive in a way. Wanauza hii shillings per kilo. But tukiuza ikiwa mash, starter mash, tunayuza 50 shillings. So atutaki uprocess ya kupeleka kwa pereta, ni expensive, kuna mtu wa kuitengeneza, kuanika, and such like. Na ninazauliza, uliisomea hii kazi ama ulijifunza tu pole pole? Okay, ni kama kusomea, because utaanza kitu ambayo ujui. Because we deal with a livestock and poultry. So the moment you make a small mistake to those things, you can put a mkulima akisema ng'ombe yangu akona shida ama kuku wangu akona shida. So masomo niko nayo. I know how to make starter mash, chicken mash, growers, layers, dairy meal, calf meal, fish meal, tuko na also chakula ya nguruwe, pig finisher, so alumina. Hizo zote tunatengeneza using our own knowledge. Yeah. And tuko na experience also because tumekaa kwa field almost 35 years. So najua nikitengeneza hii kuna kasoro fulani, nikitengeneza hii kuna matunda fulani. Nikifanya hivi ng'ombe atatoa maziwa, nikifanya hivi kuku atatoa mayai. Na people wanapenda kwa sababu mtu anakuambia sasa last round nilichukua kuku wangu anataka 100%. So naona hata mimi nimerudi tena. Tunachukua chenga hapa hivi. Which is good. Also we sell hay and the molasses at a cheap price. Na hay ni how much? Mwenye anataka hay. Okay, akichukua nyingi tunamuuzia 250. Eh. Chukua chache tunamuuzia 280 ama 300. Okay. Ni sawa. Molasses ni 1000 per 20 liters. Bio 20 liters. Ni 1000. Na iko full na is very thick. Oh. Au nimeona hata mkinimixia. It is very thick hata itoke kwa kipindi na bit na pona pona kubui. Like this. So not. This is the molasses now. It is very thick. Ndiyo, na hizi mnatoa wapi hizi molasses? Hii tunatoa kwa factory ya Zambia right now, wale saidi huko. Saidi la kiburu. Ni kama zile nguru yeah. Ngumu. Hii ni waste ya sukari. Eh. Bati kwa ng'ombe ni appetizer. Atutumi kwa kuku, tunatumia specifically kwa ng'ombe na mbuzi na kondoo. Okay. Yeah. Sisi sana nashukuru sana. Asante. Hii ndio ime naitaje? Ati. Inaitangu. The source of living sasa hii kufanya. Oh. Hey. Okay. Tuseme atuwe sema tunakaa mbuli. Iko at least inakunini. Inatusustain somewhere. Okay. Sawa sawa. Asante. Okay. Yes, that's it for today's video. I hope you have learned something as I did. So bye.